Katika baraza la utata tunakuja pale na kwenye kambi ya chifu Jumanne ya leo. Sasa ona huwa kweli waambiwa elimu ni muhimu. Kabisa. Elimu ni muhimu katika kila mahali. Mm. Elimu ni muhimu. Na kumbuka wakati tukiwa seko. Kuna jamaa manake watchman pale alikuwa akija akibumburusha watu time kama mapema baada ya kula tu ile manake wengi walikuwa akipenda kujibwaga domu na nini. Sasa watchman yuaja, nendeni kwa prep, tokeni nendeni kwa prep. Waende wakasome. Sasa mwingine akasema mimi sitaenda leo naumwa. Akaulizwa na watchman, waumwa na nini wewe? Asema naumwa sana. Waumwa na wapi? Asema naumwa na higher potent higher osmotic potential. Watchman sasa hakujua huo ugonjwa. Akamwambia, wewe basi itabidi upumzike tu. Manake hiyo imeua watu watatu hiyo. Kwetuaje South Africa wiki jana peke yake watu watatu wamekufa kwa hiyo. We Yesu utamuacha kaje na mtoto mgongoni.